Katika miaka ya nyuma watu walipata shida sana na hadithi ya nzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha walagha adhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmis. Yule nzi akiingia katika chombo cha mmoja wenu amtumbukize, sio? Kwa sababu katika bawa moja kuna maradhi na bawa lingine kuna dawa. Kuna watu wengi walipiga vita hii hadithi. Sema aingie akilini. Tumeweza kusema maneno kama haya. Nzi ameingia, nimtumbukize ndani. Watu wakawa wanaipinga, wanaidhoofisha mpaka alipotoka msomi wa Kijerumani. Katika dirasa zake na research zake akagundua kweli bawa moja la nzi lina dawa na lingine lina maradhi. Sasa ndo watu wanakuja, bwana mtume si mtu wa kawaida bwana. Ngalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya karne 14 zilizopita. Mbona ulikuwa wakataa kabla yule msomi wa Kijerumani? Kwani maneno ya mtume yahitajia kuthibitishwa na wasomi wasiokuwa Kiislamu? Kwani sisi ili tuamini maneno ya mtume tuhitajia kuyatia kwenye labu, tuyafanye, tuyapime ndio tuyaamini? Kwa nini tusiwe na imani ya Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, in kana qalaha fakad sadaq radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu hakuwa na shaka. Yeye muhimu kwake nini? Thubutu, limethubutu kuwa yeye amesema, sina tatizo. Ikiwa amelisema mtume ni haki, hilo amesema kweli. Hata alipotoka katika safari ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa wakajua ndio fursa sasa ya kumtingisha Abu Bakr katika imani yake. Anamwambia angalia sahibu yako, asema ngwenda Baitul Maqdisi katika sehemu ya usiku tu, sisi tupiga nadribu akbada al-ibili, sisi tupiga mawiki kwenda na kurudi. Yeye asema amekwenda kwa muda mchache tu katika usiku. Sayyidina Bakar anaambia nini? In kana qalaha faqad sadaqa. Ikiwa hilo amelisema, basi amesema kweli. Hawezi kusema urongo. Hii ndio imani. Naam, hatuwezi kufika imani ya Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar imani yake ya daraja juu. Lakini katika janib kama hii, tutakikana tujiige na yeye. Ikiwa hadithi imetufikia na kwa sanada ambayo kwamba ni sahihi, imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kana qalaha faqad sadaqa. Ikiwa amesema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tayari amesema ukweli. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya ng'ombe alipomaliza ama ameimalizia kwa maneno akasema, uminu bidhalika au numinu bidhalika ana wa Abu Bakr wa Umar, tuamini hilo mimi na Abu Bakr na nani na Umar, sisi watatu tuliamini hilo. Yaani tayari ashajua kuna watu ambao kwamba watakuwa na wasiwasi nalo, na tayari ashaondoa ile taklif ya kukuwajibishia wewe kuliamini. Si wajibu kwako kuamini kwa ng'ombe alizungumza. Mtume amekuondolea huo uzito kwa sababu anajua si jambo la kawaida. Lakini mimi na Abu Bakr na Umar tuamini hilo. Sasa hii daraja hii ya kuwa limethubutu, amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama limepokewa kutoka kwake, moja sami'na wa ata'na, moja kwa moja, hakuna stori nyingi, hapa ndipo panapotekana. Lakini sisi sio hivyo. Akwambia haliingi akilini. Akili yako kiasi gani Sheikh? Haliingi akilini. Hivi miaka 300 iliyopita mababu za mababu zetu wangeambiwa kuna chombo cha ruka juu ya anga, na mtu anaweza kutoka Mombasa akaenda Makka kufanya, akaenda Makka akafanya umra na siku ya pili akarudi ama siku hiyo hiyo, angeamini? Kwa miaka 300 iliyopita wangeamini? Kwa sababu hakiliko, sio, halikuwa. Lakini lafanyika saizi ama halifanyiki?